Somo la kumi, mstari wa kwanza. Fa, ain, af, ghain, af, fa, ain, ghain, عين فا فا عين تا قاف ثا فا يا همزة عين غين. مستاري وبيلي. فا با عين تا غين ثا قاف نون فا ميم يا كاف ها لام همزة ميم لام ها كاف سين صاد طوى ها تا. مستاري وتات. لام با أليف لام تا أليف لام نون أليف لام كاف أليف لام كاف أليف لام لام ها لام لام أليف ميم لام واو. مستاري وأنى. ح لام ميم غين لام عين عين لام را ميم تا يا قاف فا يا تا با يا فا لام أليف. مستاري وتانو. با ها را لام با را جيم لام با ها عين أليف عين جيم ها غين حا سين مستاري وستة. تا غين دال خا كاف غين سين تا عين حا فا تا فا خا ذل قاف شين لام.
mstari wa 7. Sheen of tha. Tha swad ha. Wad tha ha. Twa sin jim. Ya wad twa. Mstari wa 8. Swad wa fa. Kaf twa shin. Mim nun qaf. Nun mim swad. Wa ya mim. Mstari wa 9. Hamza kaf ta. Ha hamza nun. Ba ha kaf. Lam ba wad. Lam lam waw. Nun ta ya. Mstari wa 10. Sasa hapa tunaingia katika somo linaloonyesha hizi harakati. Kuna harakati ya fatha. Ukisoma ukitazama hapo somo namba 4 imeandikwa hapa chini, zimeonyeshwa irabu tatu za aina tatu tofauti. Ya kwanza inaitwa fatha, ambayo ni irabu juu ya mstari. Kwa hiyo nitakiwa utazame sana herufi yoyote ile, harakati yake ikiwa namna hiyo, basi uelewe hiyo ni fatha na inakuwa na sauti ya a. Pili, kasra, ambayo ni irabu iliyo chini ya mstari, yani inakuwa chini ya herufi na huwa ina sauti ya i. Tatu ni dhamma, ambayo ni irabu ya mkunjo juu ya mstari, ambayo huwa inakuwa na sauti ya u. Sasa tunaanza mstari huu wa kwanza, kwa maana ulionyesha irab. Kasra, fatha, dhamma, kasra, fatha, fatha, dhamma, dhamma. Mstari wa pili yake ambao ni wa mwisho kabisa. Kasra, kasra, fatha, dhamma, kasra, fatha, fatha, dhamma.